Sasa siku moja akanipigia simu, akaniambia fanya hivi tukutane town, lakini fanya hivi mwanzo. Nenda huko Equity utoe hiyo pesa, uniwekee kwa M-Pesa, nilipe nayo mlango. So mimi kwa dhati zangu sikuwa naona kama kuna kitu. Nikaenda nikatoa pesa, nampigia simu saa zingine iko busy. That time sikuwa najua kama ikiwa busy ni kublokiwa. Jirani yangu akanipigia simu. Akaniambia ndakwambia kitu lakini usikasirike. Amekuja na mamake, wameongeza kafuri kwa ile nyumba yako. I was like, ndoa yangu ndio ilinifanya nirudi kiwango niko mpaka sasa. Ingekuwa si ndoa nadhani ningekuwa nimeendelea. Nilikuwa mtu na vitu zake, but nilibaki mtu wa kuajiliwa. Hello and welcome to today's episode of Toko Talks. Imagine devoting your entire life for love and marriage only to realize later that the man you fell in love with will be the reason why your life will be dragged from being a successful businesswoman to a beggar. My name is Njeri Masi and this is Miriam's story. Kwa majina naitwa Miriam Wanja Waweru. Nyumbani ni Kirinyaga lakini kazi nafanya Mombasa mtu hapa. Nashukuru kwa kufika mahali hapa. Kushare my story. Karibu sana. Asante. Najua watu wamesikia umetoka Kirinyaga alafu tena tumeruka Mtwapa. Najua hapa katikati kuna safari. Unaweza to take through your story. What happened? How did you meet this person? Ulipotezaje mali yako? Sisi tumeketi hapa tusikize venye kulienda. Okay. Wale wanaonitazama nilikuwa nimeolewa. Niliolewa kwa ndoa ya kwanza. Haikwenda. Kama binadamu mtu utaka kujaribu. Ndoa ya kwanza ilipokataa, nilichukua muda kama miaka 5 hivi. So mwaka wa 6 nikaamua wacha nijaribu. Na katika ile miaka 5 nilikuwa nimekaa, nilienda Mombasa. Tulienda na aunti yangu huko. Tukaanza biashara ya kuuza mifuko. Peremende, zip. Batteries zilikuwa zinaitwa za Tiger. So ilikuwa ni kuzunguka. Unaenda kuzungusha, si uketi mahali pamoja, unaenda town to town. So tulianza hiyo biashara 2003. Na tukaanza hiyo safari na yeye, akanifundisha kazi tukafanya. So katika ile process aunti yangu akapumzika. Akija kupumzika alikuwa yani vile nilikuwa nakaa kwake akanambia mshahara ilikuwa ni 4,000. Kanambia nitakuwa nakuwekea 3,000, 1,000 nakupa maana yake unakula hapo unalala hapa. So kwa ule muda tulikaa na yeye ikafika mahali akanambia sasa naona pesa imetosha nataka nikufungulie biashara. So tukaenda tukatafuta mrango Kilifi tukapata akalipa. Tukawa sasa ni kungoja process ya tununue ile mifuko na kila kitu niende nikafungue kazi. Katika ile process aunti yangu katika hiyo wiki za kungoja aunti yangu akawa amegonjeka. So alipogonjeka akawa ni wakulazwa hospitali. Tukampeleka hospitalini Coast General. Lakini the second day aunti hakusurvive akapasa. Ni kwangu nilikuwa na shilingi 5,000. Nikamwambia mama mimi sikai hapa. Acha nirudi tu Mombasa. So nikalipa gari. Kutoka hapo kwenda Nairobi. Kutoka Nairobi nikaenda Mombasa. Nikafika huko kulikuwa na a relative, aunti yangu ameolewa kwao. So tulikuwa tunajuana na nilikuwa najua kwa Mombasa. Nikampigia nikamuuliza kama anaweza kunihost. For the time being nikitafuta kitu ya kufanya. Sasa kurudi pale nirudi na shilingi 3,000 na kitu. Sasa ule relative akaniambia kuna shida. Kalala siku ya kwanza. Siku ya pili nikamwambia wacha niende nikatafute orders nione kama nitapata. So nikaenda nikatafuta orders, nikaenda Vipingo. Nikapata order za mifuko, za mafuta yenye ilikuwa inaitwa Vestrine. Nimepewa order lakini kwa mfuko sina pesa. Lakini nilikuwa na imani ya kwamba nita supply. So kutoka hapo nikaenda huko town Biashara Street. Nikawaeleza mimi nataka mifuko. Kataka kwa mifuko, nikaenda kwa beti, nikaenda kwa mafuta. Nikamwambia na hizi vitu mnanipa mimi sina pesa. Ila mnipe mtu wenu mmoja, niende naye ni supply and then pesa zenu aje nazo.
Kaniambia wewe mtoto wa Monica tunakuamini, beba vitu. So nikabeba, nikaenda, nikapeleka, nikasupply. Kutoka hapo nikapata pesa, kurudi na hizo vitu zote nipata profit ya 7,000. So kuanza hapo nikaanza kujisimamia. Nikaanza kufuata kule tulikuwa tunapeleka order, nikipata. So kazi ikawa imekuwa vizuri. So kutoka hapo nikawa tunazunguka, nikipeleka, napewa order, napeleka. The last minute nikapata kaduka pale Taru. Nilipopata duka hapo Taru, nikasema mwenyewe akanikondisha, nikamwambia acha nianze hapa, at least kazi ya kuzunguka isimame ndo nianze hapa. So nikawa naendea vitu vyangu Mombasa, naweka kwa duka. So kazi ikawa ni mzuri. Kweli biashara ikawa ni nzuri kabisa. Nikaendelea vizuri, nikaendelea. Kutoka hapo nikakondisha, nikatoka kwa kioski nikapata duka nyingine. So nilipopata duka ikawa hata ni wholesale. Kazi ikawa imenawiri, imenikubali, nyumbani ningeenda anytime. Zingine nafunga duka, narudi Mombasa, na starehe. Maana pesa ziko. So katika ile process, wajua binadamu ni binadamu. Na nitamani tena, nikasema hiyo miaka nimekaa, ningetamani ndoa pia. Kukaa peke yako, hakuna mtu utaka kukaa peke yake. So katika ile process tu niko pale, nikapata mtu mwenyewe alikuwa naenda na hizi maroli. Akawa yuaja pale dukani kwangu ananunua sigara. Tunazungumza, anaenda, tunazungumza, anaenda. So mimi nikamwambia vile unaenda na huko, si ukipata pineapple niletee. Mimi upenda pineapple sana. So katika ile process akija akirudi ananiletea. Akienda akirudi ananiletea. So tukawa kwa process ya kuzungumza. Tukakubaliana. Tulipokubaliana tukakaa in relationship kwa muda. Baadaye akanambia ningependa ujue pia na mimi naishi wapi. Kamuuliza waishi wapi? Kanambia Nairobi. So kaniambia ningependa, lakini singependa ati uende urudi. Ningependa uwe bibi. So waelewa binadamu. Na Mapenzi kusema tu ule ukweli. Mapenzi ni mazuri. Na hakuna mtu hataki kupendwa. Kweli. Na katika ile ndoa ya kwanza sikufaulu. Na ukumbuke ile ndoa ya kwanza niliacha mtoto. Walininyang'anya mtoto, waliniambia mtoto hawezi kwenda. So katika ile process nikawa sasa sina mtoto. Mtoto amekataliwa na mimi mwenyewe pia ningependa niwe na familia. So tukakubaliana, ikabidi ananiambia sasa itakubidi utafute mfanyikazi, tuajiri hapa, tutakuwa unaenda siku 2-3 na kuleta. So love is bride. Na ukipenda umependa. Kweli. Na kweli sikukataa. Nikatafuta mtu, nikamweka, nikamwambia nitakuwa nakuja after 3 days. So sikumwambia naenda kuolewa mwanzo. Nikamwambia tu nitakuwa na biashara zingine, nitakuwa naenda narudi. After 3 days ama after 4 days nitakuwa narudi. Ni msichana tulikuwa tumekaa na yeye, ni mtu nilikuwa namdhamini. So tukatoka, tukaenda Nairobi. Kanipeleka Githurai 44. Kapelekwa kwa nyumba. Nikaanza kaniambia huku ndiko nyumbani, huku ndiko naishi, lakini wazazi wako Juja. So nikamwambia ina shida. Nilipofika pale, kaangalia hiyo nyumba kwenye nimetoka. So kesho yake akarudi, mimi nikaachwa. Unajua mwanamke, kila mwanamke utaka kuona nyumba yake ikiwa smart. Unataka kuona kila kitu, hata wewe mwenyewe unaona kila kitu kiko sawa. So nilikuwa na pesa zangu, nilikuwa sijamwambia nina pesa. Nikaanza kununua kitu kimoja. Kaanza kununua kitu kimoja, at least akija after 3 days akaja akaona kuna mabadiliko. Kukaa mwenye alikuwa anaangalia nyumba akanambia na wajua hii nyumba inadaiwa. Kamwambia ina shida. Kalipa. Kwa sababu nimependa. Na ni kitu nilitamani sana. Na nilipotoka kwa ile ndoa ya kwanza, hiyo miaka nilikaa bila any relationship, bila anyone. So nimepata huyu na amenionyesha kweli yuko tayari. Na ameniambia tayari yataka niwe bibi. Kwa hivyo nilikuwa niko tayari.
So nadhani akapigia wazazi wake akawaambia ameoa. Hiyo siku akawa ametoka, ameenda, amerudi Mombasa. Kitu saa 12 nimelala nikasikia mlango umebishwa. Nikashindwa, kwani ameenda amerudi? Manake mimi ni mgeni, kwa hivyo hakuna mtu anaweza nibishia mlango. So nikashindwa ni vipi, kwani ameenda akarudi? Nikasikia tena ni huko kwangu tu kuna bishwa. Nikakaa tu, nikatulia, nikasema wacha tu nifungue. So nikatoka kufungua, nikampata ni mama. Nikamuuliza habari ya asubuhi, kanambia mzuri. Nikamuuliza nikusaidieje? Kanambia sitaki unisaidie, mimi naitwa fulani na mimi ndio mama yangu fulani. Mama yake mzazi? Nikamwambia karibu mama, wewe ndio mama, karibu. So ujue nimeamka kwa usingizi, nimevaa track. Nikamkaribisha. Nilipomkaribisha akakaa na mimi nikaenda kujisaidia. Kumbuka nyumba ilikuwa ni self confused. Self confused ni hizi singles. Kwa hivyo mpaka utoke nje ukajisaidie alafu ndo urudi. Nikatoka, nikarudi, nikamwambia karibu, nikaanza sasa kumshughulikia breakfast. Nikampikia breakfast, tukakaa, tukapika lunch. Time ikafika yake ya kuondoka. Na kwa ile ndoa ya kwanza nilikuwa nimefundishwa mambo mengi na mother in law. Alikuwa mwenye upendo sana. Alikuwa ni mama, alikuwa mkarimu sana. Kwa hivyo nilikuwa naona kila mgeni akija, hata idha amekuja hana kitu, mpaka kwa ile mboma atoke na kitu. So mimi nikaenda dukani, nikachukua vile vitu najua ni vya muhimu vya mama. Nikamchukulia dukani, nikampa, nikamwambia haya, wakati umefika twende nikusindikishe. So nikampa mzigo, nikamwambia mfuko ni wako. Asa yeye akarudi. Mimi nikabaki, tukaendelea. Alipoenda nyumbani, I think aliwaambia ameniona. Sasa sisi tukakaa, tulichukua muda bila kupata mtoto. Na hiyo nayo ikawa ni challenge. So ule mother in law kulikuwa na wifi yangu kule na kulikuwa na kazini yake bwana. So madhi alipofika kule, sijui aliwaambia mambo hayakuridhisha moyo wangu. Manake alipofika nyumbani akawaeleza na wao akasema wacha waje wanisalimie. So walikuja wifi yangu na huyo kazini yake bwanangu akakuja. Nikawakaribisha, akaniambia tatuendi. Nikamwambia haina shida, tukakaa kama 3 days. Saa vile tulikaa, huyu wifi yangu akarudi, tukabaki na huyo kazini yake. Akaniambia vile uko na roho safi, mbona madhi alikuchukia? Nikamuuliza kwani alisema nini? Madhi alisema ukai bibi wewe ni malaya. Mtu amekaa Mombasa. Vile amekuangalia hivi ameona wewe ni malaya. Roho yangu ilienda chini. Lakini kwa sababu mimi si malaya, nikamwambia it's okay, kama hivyo ndivyo alidescribe pia ni sawa. Lakini kwangu mimi namtambua kama mama. Kuna mamangu Kirinyaga na huyu naye ndio mamangu. Lakini kama ameamua hivyo ni sawa. So tulikaa na ile kazini yake pale kwa muda. Nikaona sasa bwana akija inakuwa somehow stress. Nikamwambia acha tutafute nyumba at least kama 1 bedroom ama double room. So nikapata 1 bedroom. Tukakaa naye kwa muda ule kazini, alafu baadaye akaenda, kwa sababu na sisi tulikuwa tukikaa bwanangu atanichukua twende na yeye. Walikuwa wanaenda Kampala, wanaenda. So tulikuwa tunaweza kukaa siku 2 huku, aje anichukue twende na yeye Uganda and then turudi. So huyu akaona atabaki peke yake akawa narudi. So tukaendelea. Nikapata mimba ya kwanza, haikufaulu. So ikawa ni kungoja. Ile kungoja mama akawa ni kama ile subira hataki. Naambia huyu bwanangu huyo si bibi. Mtu hajapata mtoto, mimi nataka wajukuu. So ikawa bwana that time alikuwa saidi yangu. Akamwambia mimi sikuoa bibi yangu kwako wewe. Nilimuoa ni bibi yangu. Na mtoto upeana na Mwenyezi Mungu. Atakapokuja sawa. Tukikosa pia ni sawa. So tulikaa kwa muda. Tukawa sasa ndoa kidogo imeanza mambo ambayo haieleweki. Manake huyu bwanangu tukienda naye tutashuka mahali. Tunakula. Alikuwa hajui kama najua Kikamba. Tutashuka, utaona wasichana vile wanaongea. Kwa msichana atakuja aongee,
Mimi naelewa vile anasema, lakini mimi hapa mimi najifanya sielewi. So tulikuwa tukienda hiyo barabara kutoka Athi River kufika Mombasa, tunaweza kusimama kama mara 3. Na mahali tunasimama bwanangu ana msichana. So kidogo ikawa imenipata tatizo. Ati nikajipatia nguvu. Nikaanza kuimagine ndoa ya kwanza ndio hiyo. Ina ndoa ya pili ndio hii. But nikajipa tu moyo. Kawa sasa wakati mwingine na kwasika nikamwambia mimi kuanzia sasa naona sitakuwa naenda na wewe, wacha tu nibaki Nairobi. Wacha niwe nabaki nikienda, nikitaka kwenda naenda kuangalia kazi yangu. Nikitaka kutoka ni ile naangalia kazi yangu, niache hapo kama siku 2 alafu mimi nirudi. Akaniambia hapana, tutakuwa tuenda na wewe. Sitaki mahali nitakuacha peke yako. So tukaendelea hivyo, kazi ikaenda vizuri. But the last minute nilikaa muda nikawa nasikia vibaya. Sasa nikamaliza kama mwezi sijaenda. Sasa kwenda kwa nduka nilienda nikapata kazi imeisha. Kamuuliza yule msichana hata siku hizi sioni pesa ni vipi? Akawa hana la kuniambia. Alinipatia tu 7,000. Kamwambia ni sawa, nikamwambia kiangalia hii duka naona ina vitu. Wewe ukitaka kuanza kuendelea nayo unaweza kuendelea. Ukisikia uza hizi vitu pia ni sawa. Sasa sisi tukarudi. Duka yangu nilianza vizuri. Nimemalizika nikapata tu 7,000. Na pale alikuwa kunitumia pesa saa zingine ananiambia nimenunua vitu, saa zingine hata nitumia pesa kama 3,000 nini. So hapo nilianza kusense maybe kazi haiko vizuri. Sasa kwenda nikapata kazi imedidimia. So kurudi ikawa sasa ndoa yangu kidogo si vile kama mwanzo. Imeanza kuwa sasa na migogoro kila wakati. Sasa siku moja tukateremka naye Mombasa. Tulipoteremka naye Mombasa nikamwambia kuna ule relative alini host wakati ni aunti yangu alikufa, nikamwambia tumeongea na yeye. Ameniambia sikii vizuri, siwacha niende nimwangalie. Nikamwacha Bomboruru nikaenda Shanzu. Na akaniambia usikae. Alikuwa hataki nikienda mahali nikae. So nikamwambia hata sikae. Naenda tu nimuone, nimfanyie shopping kidogo and then nirudi. So nikaenda. Kurudi nilipita tu mahali kwa baa. Nikapita, nikaona simuoni. So nikafikiri yuko kwa room. Kwenda nabisha afungui. Napiga simu hashiki. So mimi nikashindwa ni nini. Nabisha kweli nasikia nyumba, nikauliza soja mwenye nyumba yuko, akaniambia yuko ndani. Mlikuwa mmekondisha hiyo room? Tulikuwa tumekuchukua guest. Nabisha afungui. Nampigia simu hashiki. So mimi nikasaidi wacha tu nikae hapa kwa mlango, maybe amelala. Atakapoamka atanifungulia. Dadangu Masi alipofungua mlango ni msichana alitoka tu akiwa na nguo. Niliangalia hivi, kamwangalia yeye. Ule msichana alichomoka tu mbio. Ile hasira ilinishika. Nilichukua tu zile vitu alikuwa ametumia nikamwekelea kwa kichwa. Nikachukua pochi langu nikatoka. Sasa nyumba ilikuwa haiko mbali na stage Bomboruru. Sasa nikienda kutoka, I think ni stress na kustuka. Mimi nasikia watu wanasema dada, mimi sikujua naita dada mgani. Kumbe ni mimi, nikagongwa na gari. Nilipogongwa na gari, so watu wakaja kuangalia. Gari imenigonga ndio ni kampuni yao yenye wanafanya nayo kazi. So watu kuja kuangalia, nani kushuka, driver anasema si ni bibi ya fulani huyu. Sasa watu wakaja wanataka kumpiga nini. Sasa nadhani akapata nafasi akampigia simu, akamwambia njooni hapa. So wakija mimi nimelala pale. Watu wakaja, hao watu walikuwa nafanya nao kazi, makolegi wake walikuwa wengi. Akamwambia huyu tunamjua, hii gari tunafanya nayo kampuni moja, kwa hivyo acheni. So mimi nikachukuliwa, akanibeba na gari, akaniambia wewe nenda useme umegongwa na gari na umeenda. Kwa sababu sasa ilikuwa ni kesi ya kampuni nini. Kwa sababu ya kuangalia pia mimi nilikubali tu. Maana yake sijui what next. Hapo ujue tayari niko na stress ya kile nimeona. Nikaenda nikafungwa mguu mmoja. Ikawa mguu ndio ulikuwa umevunjika. So kuanza hapo safari ikawa ni mimi wa kubebwa na sasa katika ile process nikamwambia mimi tunarudi Mombasa Nairobi kesho. Wewe enda uniache nyumbani. So akaenda akaniacha nyumbani. Nikawa dadangu ndiye alikuja kuwa ananiangalia.
lakini dadangu hakukaa sana, akaenda, nikabaki pale. Hivi katika ile process mimi kuna plaster kwa miguu, nadhani baraka nazo zikaja. Sikujua kashika mimba na sikujua, lakini ulishika mimba na plaster. Imagine. Unajua sasa huyu mtu anajaribu sana, nimeona na macho. Unajua anajaribu kunifunika na pia nilikuwa mwingine si kushare ati nipigie wazazi ama nieleze wazazi wangu. Hata dadangu alipokuja akaniuliza, nilimwambia hiyo story. Sikumwambia tena niliona. Hapana. Mimi sikukimbia kwa wazazi kuambia tatizo, sikwenda kwa mother in law kumwambia tatizo, nilikuwa tunanyamaza. Sasa hata watu kwa plot wanauliza nini na waeleza hivyo hivyo. So katika ile process nikajipata na mwana tumbo, sitaki nini. So nikawa mgonjwa, nikapelekwa Kenyatta. Ndio nilipimwa nikaambiwa niko mjamzito na sasa itabidi nianze clinic kwa sababu naonekana niko na shida. So katika ile process niko na plaster kwa mguu. Na nilianza I think ikiwa 3 weeks. Daktari wakasema ni mtu wa kuangaliwa every now and then. So ikawa ni mimi kuangaliwa nini, nikaja nikatolewa plaster. Nikawa sasa siwezi kusafiri. Nikatulia, ikawa ile kitu imekuja imepungua. Kaniambia next week naenda Kampala na singetaka kukuacha. Nataka tuende na wewe. Nikamwambia ni sawa, sasa najisikia na nafuu, tunaweza enda. Tukaenda. Tulipoenda mahali tulikuwa tunalala ni Maraba. Wameacha gari zimevuka ng'ambo ile na sisi tunarudi ng'ambo ile. Sasa wasichana walikuwa wananipenda sana mimi, manake mimi katika maisha yangu sijawahi kunywa pombe. So wao walikuwa wakija mimi nakunywa tu soda ama maji. Wameserve table yake, walikuwa nawaambia na wewe ka drink zako 2. So wasichana walikuwa wananipenda sana, walikuwa najua ile ule madamu akiwa pale mpaka nitapata tibu. So nilikuwa close sana na wao. Sasa zingine mimi nachoka, manake siku mimi naenda kulala. Nikatangulia kwenda kulala. Nikalala. Sasa nikasikia mlango umebishwa. Nikafikiri ni bwanangu. Kufungua nikapata ni mfanyikazi mwenye alikuwa anafanya pale, akaniambia kuna kitu nataka nikwambie, lakini usiniseme. Bwanako amechukua rumu fulani na msichana mahali fulani. Ile rumu fulani. Kaenda, nikarudi ndani, nikatoka. Kaenda nikabisha kwa ile room. Nikabisha tena. Mwenye alifungua ni bwanangu. Nikamuuliza kwani umekosea room? Kaniambia hata. Sasa ule naye msichana akawa ametoka nyuma yake. Nilipowaona nikaona okay sawa. Nikamwambia pole, karudi kwa room nikafunga. Akabisha sikufungua. But ile ukweli sikulala. Nilitamani asubuhi ifike, nichukue gari, nirudi. So asubuhi nilipoamka kwenda kuoga, nadhani alipata nafasi akaingia. Sasa nikitoka bafuni nikampata pale. Akajaribu kunieleza, nikamwambia leo sina maneno ya kuzungumza. Nasikia tu nimechoka, na bila unajua sisikii vizuri, wacha tu nikabuku gari nirudi Nairobi. Sitaki kukaa hapa tena. So akaniongelesha, akaita wenzake. Tukaongea, akamwambia vile hali ulivyo usi vizuri kurudi. Wacha twende, manake twenda tubwage mzigo ni siku moja. Turudi, alafu wewe uende Nairobi. Kwa sababu nilikuwa mtu ambaye sikuwa mtu wa maneno, nikamsikiliza tu. Tukaenda kurudi, nikamwambia ni bwage Cabanas. Alikuwa na bwaga sukari hapo Cabanas ndani. Niliposhuka pale akaniambia na usitoke hapa. Nikamwambia tasitoki. Alipoingiza gari tu nilichukua gari nikaenda. Karudi nikaenda kwa nyumba. So ananipigia simu shishiki. Akapigia majirani kama niko pale. Akamwambia yamekuja. So ilibidi amueleze rafiki yake kuna shida. Ongea naye atulie. Mimi naona vile nitafanya ndio gari isipakiwe niteremke naja. So wale wakaja akaniuliza kwani kuna shida? Nikamwambia hakuna shida. Mbona fulani ameniambia usiende umungoje. Kaona ashamwambia sitaki mambo mengi. So nikatulia. Kakuja, tukazungumza. Nikamwambia I think nimekusamehe mara mingi sana. Na hii mambo yako imekuwa too much. Si tu niende tu, roho safi. Nimejaribu. So tukazungumza. Tukaelewana, mimi nikakaa. Tukaendelea hivyo hivyo, hali ni hiyo hiyo.
Mimi nikamwambia siendi tena. Lakini nilikuwa najikaza sana nisione ndoa ya kwanza haikufaulu. Tena hii ya pili imekuwa na mishukashuko. Nikaamua tu kujikaza. Nikavumilia, lakini nilikuwa mimi mtu wa kulazwa na kutoka hospitali. So nilikuwa naweza kulazwa kama siku 4 nitoke. Tena usikiani kwa mwezi ningelazwa kama mara 3. So ya mwisho nilipoenda nikapelekwa, wakasema huyu mtu tumempa dawa nyingi sana. Wacha ende scan tuone mtoto ana kilo ngapi. Kwa 8 months. Kapigwa scan wakaona ako na 3.2. Wakasema huyu tumtoe manake hii pain yake imezidi. So niliwekwa dawa pale. Nikipelekwa siku anapelekwa nikajifungwe, lakini wali decide. So pale nikapelekwa nikawekwa dawa. Ilikuwa saa pale nikubahatisha. Either mimi ama mtoto. Pati Mungu alitenda. Sisi wote tulisurvive. Nikapata mtoto wa kisichana. So nikawapigia simu, manake kule sikuwa nimeenda na manguo. So nikaletewa vitu, tukakaa kama siku 3, alafu nikatoka. So nikaanza kasafari kengine. Safari kakawa mtoto kufika. Ujue sasa hapo nimeenda hospitali. Mama yake haja kuja. Namuuliza sasa mtoto tutampa jina gani na ni mamako? Kaniambia ina shida, wewe mtafuta jina ya Kizungu, mbora ya Kikuyu muite hivi. So nikamwambia ni sawa. Tukakaa miezi 3 mimi sijawahi muona mama. Bati mamangu mzazi alikuja. Tukaendelea mtoto kufika miezi 4. Mtoto akawa anaanza kugonjeka. Mtoto anashikwa na joto. Tunatoka hapo mbio, mtoto ataongei, tunafika Kenyatta. Mtoto anacheka, daktari wanauliza umeleta nani hospitali? Ambesi mtoto tumetoka naye akiwa hapumui. Daktari wanaangalia, wanatupanda watu narudi. Ikawa sasa ni kama routine. So nadhani aliongeleshwa na watu, akaambiwa si umwambie mamako aje aone huyo mtoto. Ndio ilikuwa sababu. Maybe. So mtoto na miezi 6. Ilikuwa miezi 6 na wiki 2. Mama alikuja. Bati mama mzazi alikuja tunapochi lake tu amehangi hivi kuja kuona mtoto. Kaja mimi nikampikia, nikampa mtoto. Time yake ya kufika, akafika, akarudi, akatuacha. After 3 days mtoto akaanza tena ile. Sisi Kenyatta tunarudi. Hivyo mnatoka pale akiwa hata mkifika kule mtoto anacheka. Kawa hii sijui ni vipi. Sasa kutoka hapo madhe alikuja. Bwanangu akawa anaweza kukaa siku 2 hajapiga simu. Anaweza kumaliza siku 3 hajamaliza hajapiga simu. Nikimpigia ananiambia niko busy nitakupigia. Na katika ile process nikuregeshe nyuma kidogo, tulipokaa kaona vile nimearrange na kila kitu, akaniambia mimi ningekuomba uwe unakuja unachukua mshahara wangu, manake nimekuona vile unajipanga, at least unajipanga wewe. Mimi nabaki na my range yangu yenye napewa. So mshahara wake mimi nilikuwa naenda nachukua. Nikichukua nafanya shopping and then naenda nyumbani kwao. Nikienda kwao sijamwambia. Nikitoka alikuwa analalamika sana. Kwa nini umeenda? Hiyo pesa ni yako, ikusaidie, itusaidie. Sisi namwambia wazazi ndo kiungo muhimu katika maisha. Kwa hivyo mpaka ningeenda niwaone. Na nikiangalia wewe ndio kama umekuwa tegemeo. Manake ndugu zake wengine wako South Africa. Yeye ndiye alikuwa yuko huku na ndugu yake mkubwa alikuwa anakaa pale. So alikuwa hapendi nikienda. But mimi nilikuwa nimejiamulia. Naenda tu hivyo hivyo. Sasa nilipopata mtoto nikawa sina nafasi tena ya kwenda. Katika ile hali yake nipa pesa zake nikamwambia sinaweza tufungue account, nini joint account, tufungue Equity. Nikitumia ile pesa zingine naweka kwa sababu ya kesho. Kaniambia it's okay, nikachukua karatasi, alipokuja akanisainia kwenye na style kusign, nini na ID yake na nikaenda nikafungua account. So pesa nikipewa nakaa naenda naweka. Sasa ikawa amekaa after madhi amekuja na ameenda, mtu amaliza siku 3 siku 4 anapiga simu ananiambia saa hii gari tunatoka Mombasa, tunamwaga deliver, tunatoka tunaenda Magandi, tunachukua kutoka Magandi tunamwaga, tunarudi sisi hawa. So akaniambia it's like hana nafasi ya kuja. Lakini mimi sikuwa naona red flag.
So ikawa tumekaa, pesa hatumi. Akaniambia wewe, hiyo pesa yenye ulikuwa nayo nenda utoe pesa ya kutumia, ama wacha nitakutumia. So ikawa siendi na niko tu. Nikaona hapa maybe kuna kitu hakiendi. Sasa siku moja akanipigia simu, akaniambia fanya hivi, tukutane town. Nimepata mlango, nataka nikufungulie kazi badala wewe unakaa kwa nyumba. Lakini fanya hivi mwanzo. Nenda huko Equity utoe hiyo pesa, uniwekee kwa M-Pesa, nilipe nayo mlango, toa yote. Nina pesa nimepewa kazini yangu ya sijui miaka mingapi and then nimeongezea loan. Hiyo yako utoe, manake yangu ni check. Nitakupatia ndo uweke, lakini hiyo iko hapo, enda utoe, uniweke kwa M-Pesa ndo nilipe mlango. So mimi kwa dhati zangu sikuwa naona kama kuna kitu. So mimi nikaenda na mtoto, nikabebana, nikaenda nikatoa pesa. I think niliacha kama 4,000. Ulitoa kama ngapi? Nilitoa pesa. I think niliacha kama 4,000. That time M-Pesa ulikuwa unatuma I think 45 and then unangoja after saa 6 ndo unatuma. So nikatuma. Haya nikampa mama mwingine akamtumia, na mimi sasa nikarudi kesho yake nikamtumia. So akanipigia simu akaniambia unaweza kutoka tukutane. Alikuwa anajua mimi si mwenyeji wa Nairobi. Tulikuwa tunakutana mahali kulikuwa na supermarket inaitwa Jack and Jill, something like that. So akaniambia kuja hapo uningoje. So mimi nibeba tu mtoto na bagi ya mtoto, tulikuwa na Pampers. Nilikuwa kwa mfuko nilikuwa I think na shilingi 700. Mimi nikaenda kufika nikampigia. Akaniambia ningoje hapa, umefika ningoje. So mimi nikamngoja. Nikamngoja, nampigia simu saa zingine iko busy. That time sikuwa najua kama ikiwa busy ni kublokiwa. Sikuwa na hiyo habari. Nampigia iko busy, nampigia iko busy. Dakika zingine anachukua ananiambia tunakuja. Umesimama hapo hapo. Wewe namwambia nimesimama hapa na mtoto analia sana. Hata yeye anasikia mtoto akilia. Wewe ningoje hapo. Jirani yangu alikuwa ni jirani yangu akanipigia simu. Akaniuliza, mama fulani, uko wapi?" Akamwambia niko town na ngoja babake lakini hafiki. Nampigia simu yuko busy. Kanaambia ndakwambia kitu lakini usikasirike. Amekuja na mamake, wameongeza kafuri kwa ile nyumba yako. I was like, nikashindwa. Nikamuuliza eti, na amesema hata usiruhusiwe kuingia hapa. I was like, Mungu, nifanye nini sasa? Niko hapa sijui wapi. So machozi kaanza kunitoka. Kwa hivyo just to be clear, bwana wako alikwambia utoke nyumbani, first of all withdraw pesa yote kwa account umtumie. Akakwambia utoke nyumbani ukuje Nairobi mpatane. Alafu yeye nyumbani na mamake wakabaki wakifunga nyumba. Ndio usi access. Okay. So nikamuuliza yule mama, nikamwambia ni direct mahali naweza kwenda kupata gari ya kwenda Embu ama Kerugoya, ukinielekeza tu nitafika. So akaona nalia sana, kanuza nini. Nikamwambia no, nisaidie tu. Kabidi aache kazi yake pale, akanishika mkono kweli. Akanipeleka mpaka Tirun. Akamwambia nikipata gari za Embu nimefika. Akaacha nimepanda. Nilikuelekea kitu saa 9. So nikifika nyumbani ni usiku. Mama akaniuliza, kuna nini, mbona umekuja usiku? Nikamwambia kama kuna chakula nipe, ama kama kuna maziwa nipe nimpe mtoto tulale. So mtoto nikapewa maziwa, mimi nilishindwa kula. Mtoto nikampa maziwa, nikamtengezea sima na maziwa nikampa. Tukalala. Sikulala the whole night. So asubuhi nikawaelezea mama na babangu vile kumeenda. So kwa sababu nilikuwa nimetolewa mahali, ikabidi wapige wao simu. Wakapiga simu, wakaongea. Kasemekana kulingana na mila na desturi ya Kikuyu sijui nitaregeshwa na babu ama mtu ambaye amekoma. Na safari ikapangwa itakuwa ni Monday. On Thursday. Sawa. Ujue hapa nilipo nguo ni ile niko nayo kwa mwili na ya mtoto. Sina kitu kingine. Nikaa tu hapo nyumbani. Ilipofika Sunday mama akaenda church, baba hakuwa. Kafikiria.
Kuna chama nilikuwa natoa nikiwa huko Nairobi. Nikampigia huyo mama kuzi wote walielezwa vile kumeenda. Nikamwambia kuzi mimi nakula next week but one. Fanya hivi nitafutie shilingi 5,000. Nitumie utakata kwa ile chama nikipata. Hakukataa, akanitumia. Aliponitumia nikajua mama yuko church, baba hayupo. Nilichukua tu ile mbagi ya mtoto, nikachukua gari mpaka nilichukua bodaboda. And then kutoka hapo nikachukua bodaboda, kaniweka mahali, nikachukua gari mpaka Nairobi. Nilifika on time, nikapata gari ilikuwa ni ya saa 8. Kwa hivyo nilikuwa najua mbaya saa 4 saa 5 utakuwa Mombasa. Nikapanda gari. Na nilipopanda gari nikazima simu. Tulipofika Mtito, nikawasha simu, nikampigia ule relative ambaye alinihost. Nikampigia, nikamuuliza bado uko Mombasa? Akaniambia sawa. Nikazima simu. Nilinunua tu maji, nikampa mtoto, tukaenda. Tulifika huko kitu saa 5 na Mombasa. Nikamuuliza bado uko Shanzu? Nikachukua matatu, kaenda mpaka Shanzu. Nikamwambia usilale, tungoje tu. Nilipofika, akaniuliza mbona umefika na usiku? Nikamwambia nimeamua kutembea na usiku. So alikuwa amebakisha chakula, nikakula. Tukalala, nikamwambia nitakuelezea story asubuhi. Sasa nyumba nayo ilikuwa ni self confused. Sasa tulitandikiwa mattress hapo chini. Na yako na bwanake. So asubuhi ndo nikamuelezea vile iko. Nikamwambia mimi nimeamua kutoka, manake nimejaribu kuona yale mambo nimevumilia bwanangu hakuyaona. Na sijui ni nini nimemkosea nayo tangu mamake aje na wamenifanyia hicho kitendo. So mimi nimeamua tu sitangoja niregeshe kwa sababu sina makosa nimefanya. Na kama ni makosa mimi hata ndo nastahili niende nikayaeleze. Lakini kwa sasa sina hiyo nguvu. Wacha tu nianze maisha hapa, uniruhusu nikae hapa, nitafute kazi. Nikamwambia utanikalia na mtoto. That time mtoto ni miezi 7. Nikamwambia natafuta kazi yote, nikipata ya nyumba, nikipata kazi yoyote tu. Akaniambia sasa tafanya hivi, kuna rafiki zangu pale, tuwaombe muwe mnalala hapo na mtoto tuone kama watatupa mahali. So akaenda akaongea na wao, walikuwa na nyumba ya room 3, walikuwa ni mama, single mother, alikuwa anakaa na familia tu. Wakasema ni sawa, kuna shida. Wakatuambia kuna kitanda hapa tu, ni mattress mtaleta. So tukaombewa mahali pa kulala. Mimi kesho yake nikatoka. Before kesho yake nikamwambia acha ninunue laini nyingine, hii sitaitumia tena. Kanunua laini nyingine, nikaweka kwa simu. So hakuna mtu anajua niko wapi. Na yeye nikamwambia na kuomba kwa unyenyekevu sana, usiambie mtu kama niko hapa. Wacha nianze tena fresh. So nikamwachia mtoto, nikaenda kutafuta kazi. Nikatoka hapo Shanzu nikaenda Mtwapa. Nikaenda nikapata kazi ya waiter ya kukatakata nyama. Mshahara ni shilingi 3,000. Mimi nikasema ni sawa. Bora tu nipate kitu naweza kupatia mtoto. Na ukumbuke sisi hatuna nguo. Nguo ni ile iko kwa mwili na ile iko kwa mtoto. So niliporudi nikapata kuna wamama wameleta t-shirt hapo. Nikamwambia tu nitakuwa namvisha hivyo, hakuna shida. Kaja nikamwelezea huyu, nikamwambia kuzu nimepata job, lakini job nitakuwa naingia saa 12 na toka saa 12. Akaniambia ni sawa. So nikaanza kazi. Kaendelea na kazi, lakini huko Uzo alimpigia bwana kwa sababu alikuwa na namba yake, akampigia akamwambia tuko huko. Pati alibadilisha Kiswahili akamwambia huyu hata anafanya kazi ya umalaya. Na sasa hiyo natoka saa 12 asubuhi naenda sina hata shilingi 10 ya kutoka Shanzu kwenda Mtwapa, natembea na mguu. Naenda kazi. So sikujua kumbe huyu bwanangu alikuwa anawatumia pesa ya chakula. But mimi sikujua, nikuja kujua baadaye. So wao wakaanza kungangana watakuja kuchukua mtoto. Sasa niliporudi kwa nyumba siku moja akaniambia na wajua bwanako alinipigia simu. Akaniuliza kama nishawahi kukuona. Mimi sikumdanganya, akaniambia vile mimi nimeokoka mimi sikumdanganya. Nimwambia uko huku anasema nataka kuja kuchukua mtoto na wamechukua barua. Nikamwambia over my dead body. Ule mwingine nilinyang'anywa, huyu sitanyang'anywa. Nikamwambia kuna mahali mtoto anaenda. Nitatafuta mahali nitakuwa namwacha.
Akamwambia kama unanipenda mtoto wangu usipeane nikiwa kazini. So nikaenda nikaongea na mwenye kazi nikamwambia, mamaki, unaweza kunibadilishia shift niwe naingia saa 6 natoka saa 6 usiku. Akaniambia ni sawa, maanake una bidii. Nitafanya hivyo. Saa akakubali. Nikaanza sasa kuingia saa 6 mpaka saa 6 usiku. Saa ikawa natoka kule saa 6 before nipande matatu irudi Shanzu, maanake ni late. Saa gari itakaa sana, utajipata maybe saa 8 ndio nafika Shanzu. Nafika niende nichukue mtoto kwa ule relative. Nitoke hapo tena niende ka distance, niende nikabishe kule nifunguliwe kwa kulala. So hapa ninaweza kuchukua almost 30 minutes. Haya, kwenda kule nako kubisha nachukua tena time. So ilikuwa kulala kwangu ni kama saa 10. Manake hapa nimechukua time, kule nako kufunguliwa nimechukua time. Pati sikukufa moyo. Ikawa sasa naye mtoto ameanza kugonjeka. Mtoto ameanza kugonjeka, kwa wiki ningeenda hospitali kama mara 2. Mtoto amemaliza mwaka. Mtoto atembei, mtoto afanye, ukimwacha tu ni mahali umemwacha tu. But nilipitia kipindi kigumu na yeye. Na sasa ujue mshahara ni 3,000. Saa zingine chakula inaharibika pale kama mataa ama supu. Unakatwa, unapata kitu shilingi 2,500, 2,800. Pati sikukufa moyo. Tukaendelea. Kang'ang'ana tu. Mtoto akawa amefikisha mwaka. Akienda miaka 2 nikiwa pale kwa ile kazi. Ule relative akaniambia amepata kazi ya kufanya. Nijue nitaachia nani mtoto. So ikabidi nitafute mtu. Huyu mtu akaniitisha 1,000. So ukitoa 3,000 utoa 1,000. Nabaki na 2. Nikasema bora nimepata kitu naweza kufanya. Sasa hiyo mtoto anakula but sina hata pesa. Unajua mpaka mwisho wa mwezi ungoje. Mimi mtoto wangu most of the times alikuwa nakula hewa. Manake sina cha kumpikia. Sina pesa, nangoja mwisho wa mwezi. Na mwisho wa mwezi ujue niyo pesa ninayoingoja nigawe 1,000. Huku tunakokaa nipatiane. Ikawa ni kipindi kigumu but sikukufa moyo. Sasa huyu nimeachia mtoto naye akawa sometimes anasema nataka kwenda kuchoma samaki. Ule mtoto atakuja naye, ataambia mtu, atakuja muache kwa floor na aende. Haya, huyu naye atapigiwa simu aambiwe mtoto ameachwa kwa floor. Naye atarudi ile time atataka. Sasa ule mtoto anaweza kukaa pale mpaka kwa floor mpaka saa 3. Na hana mtu wa kumwangalia. Sasa mimi kesho nikija nimchukue usiku. Nikishamchukua niende na yeye. Mtoto analala akilia. So asubuhi naamka, nikuje huku kwingine, niombe, nikuje nimwambie mtoto amelala akilia, acha nimpeleke hospitali. Huyu naye hata saa zingine nikija napata ashatoka. Ametoka, mimi sina hata chochote naweza kununua nipikie mtoto. Yaani sina anything. Nije tu. Sijui nifanye nini. Nasema tu acha nimpeleke mtoto hospitali. Nilikuwa nampeleka hapo Shimo la Tewa, so ni free kwa mtoto mdogo. Sasa nikienda naambiwa na majirani, sasa wajua mtoto wako hata si mgonjwa, mtoto wako siku hizi anakuja naacho hapa kutoka saa 10 kwa floor. Na alikuwa saa hatembei, ni kukaa tu. Bibi ni ile baridi. Nasema tu acha nimpeleke hospitali. Naenda. Narudi. Yaani ikawa mtoto ni hospitali wiki 2 mpaka nimpeleke. Na huyu mtoto amefikisha miaka 2, hatembei, haongei, yuko tu. Sasa nikiwa pale mahali nilikuwa nafanya kazi, kuna mama alikuwa anakuja pale kununua nyama. Akaniona, akamwambia manager, huyu msichana namuona na bidii,
naweza mpata. Kaambiwa huyu hata na mtoto mdogo na mtoto wake ugonjeka sana. So yeye huwa ako makini sana na kazi kwa sababu ya mtoto wake. Ule mama akamwambia sinaweza muona nimpe kazi, nafungua hoteli. Nimpe kazi. Manager akamwambia wacha nione akiingia kazi kesho, nimwambie afike mapema nimlete. Lakini sitamwambia namleta, nitamwambia kuna kaishu. So alinipigia simu nikiwa kwa nyumba, akaniambia fika mapema leo kuna issue fulani. So mimi nilifika mapema. Unajua yule mtoto namchukua nampeleka kwa huyo mama ndio niende kazini. Na kazi ni kutembea. Kuzina kosa hiyo 10 bob ya kwenda. Toka Shanzu natembea mpaka Mtwapa. Nikampata ameningoja mahali. Akanipigia nikamwambia ndo mimi nafika. Akaniambia njoo twende. Tukaenda kwa huyo mama. Kufika akaniambia huyu mama amesema alikupatia pesa jana ukumpa chichi. Nikamwambia haki mamake. Ulinipa 1,000 ukachukua nyama kilo 1.5 na nikakutafutia change nikakupatia. So nilikuwa nimekasirika, nikamwambia mbona unandanganya na wewe ni mtu mzima. So nilianza kulia, akaniambia hapana, si hivyo. Hii njia ndio niliona nitumie, nikutafute uje unifanyie kazi. Nikamwambia basi umetumia njia mbaya, maana vile nilivyo saa hii singependa kusikia kitu kama hiyo. Akaniambia cool down, kuja tuongee. So tukaongea, akaniambia nilikuwa nataka uje unifanyie kazi, nafungua bati kazi yangu nauza pombe. Nikamwambia majina ya pombe najua tu pombe bwanangu alikuwa anatumia na mimi sijawahi kunywa pombe. So mimi sijui hata kufungua hiyo pombe, hata sijui majina, nitafanya nini? Akaniambia no, nitakufundisha. So kule mshahara nalipwa 3,000. Huyo akaniambia atanipa 4,000. Nikaona difference ya 1,000. And then huko time nikuje asubuhi ni serve breakfast kuzalikuwa na rooms. Niende alafu nirudi kama saa 9. Nikaona ina fadhali muda mwingi nitakuwa na mtoto. Sasa kule mwenyewe alikuwa amenipenda sana. Nikamwambia mama nataka kusafiri just 1 week. Nitarudi. Unataka kusafiri kuanzia lini? Nikamwambia tarehe 1. Akaniambia ni sawa. Sasa katika ile hali nikajua hii wiki ni ya kuangalia hii kazi na ile. So nilipoenda pale nikaona pale kuna afadhali. Unaona mtu amekwambia weka 100 kwa bili yangu. So ukitoka pale uko na tip kama ya 500 nini. Nikaona hii imenifaa, naweza kununulia mtoto pampers. Nilikuwa mtoto namuachana chakula, naweza kumnunulia chakula. So nikaona ina afadhali. After 1 week nikamwambia yule mama mimi sitaweza kurudi, nafasi yangu patiana. So nikaanza kazi huku, nikafundishwa na watu kuuza pombe, nikajua. So nikaanza safari hapo. Kumbuka kule mtoto bado ni mgonjwa, nikawa sasa tumeenda amefikisha miaka 3, hatembei, anakaa. So nilikuwa nimeandikiwa kumpeleka therapy Coast General. So saa zingine nakosa transport ya kumpeleka. Tukaendelea hivyo, niko pale, mshahara wangu saa zingine sina kwa sababu nimenunua dawa za mtoto, nimempeleka. Tukaenda hivyo. Nikawa sasa katika ile hali sina hata uwezo naweza kujikodi nyumba. Lakini yule mama akanambia nitakusaidia ukondishe nyumba yako. Nitakupatia loan and kama advance nitakuna kukata utafute nyumba. Nikatafuta nyumba. So nilitafuta nyumba karibu na hao walikuwa nalala na mtoto kwenye nilikuwa nalala. Wakaniambia kuna kanyumba ka 1,500. Nikachukua, lakini ile nyumba ilikuwa ukiwa nje na ndani haina tofauti. But nilikuwa nashukuru ni nyumba. So nikaanza maisha pale. Nikaanza na manguo zangu tunatandika chini, ile siku niko off tunalala na mtoto. Wale wakaniambia manake mtoto amekataa kunyonya, acha tuwe tunalala na yeye. So saa zile niko off namchukua tunalalia manguo zangu. But hivi nilipoendelea napata tipu kule kidogo kidogo, nikaweza kujimaintain, nikanunua kitanda, kanunua mattress, nikaanza tu ka process pole pole. Sasa corona ikaingia, mambo yote yakabadilika, kila kitu kikabadilika. Hakuna hizo kazi za hoteli tena, wengi walifunga that time. Sasa kuja kufufuka ni huku August huko ndo zilianza at least kurudi. Na ujue mtoto huku bado anasoma. Sikumbadilisha shule. Alipomaliza class 8, so that time before amalize class 8, babake alinipigia. Nikaona namba, nikamuuliza ni nani. Kaniambia ni Paul. Kamuuliza Paul, babake fulani. We after 11 years
umetukumbuka, namba umetoa wapi? Kaniambia hiyo si muhimu. Kamuliza muhimu ni nini? Nilikuwa nataka kumuona mtoto wangu. Kamuliza, mtoto ulitupa na 7 months, utamkumbuka kweli? Kaniambia nani anaweza msahau mtoto wake? Nikamuliza, all those years. Hapana. Kaniambia nataka kuona mtoto. Nikamwambia mtoto anasoma Kirinyaga pale Makutano. Kama unataka kumuona uniambie, nitaongea na head teacher uende ukamuone. Kaniambia hapana, nilikuwa nataka kumuonea nyumbani. Kawaambia basi ngoja shule zifungwe. Zikifungwa atakuja. So shule zilipofungwa, mimi nikapigia dadangu nikamwambia mchukue ampeleke kuzi, alikuwa anajua ni wapi anakuja na asimuache. So alienda, kampeleka, kanipigia simu akaniambia amemuona mtoto lakini haongei. Kama unatarajia aongee nini? Hajawahi kukuona. Unatarajia aongee nini? Kaniambia si abaki. Kawaambia mtoto wangu abaki. Ulikuwa unataka kumuona na umemuona. Anapelekwa Nairobi, achukue basi aje Mombasa. So walionana pale. So walipofika kwenda form 1, nikaona kidogo nimelemewa. School fees hizo vitu kununua, nikampigia simu. Nikamuuliza, mtoto anaingia form 1. Naona nimelemewa. Unaweza angalau kunisaidia? Aliniambia mimi gari yangu imenock engine. Ni simu tu nilikata. Na kweli masi nikawa nimelemewa na mtoto mpaka ingie form 1. Ilikuwa somehow sijui nianze wapi, nimalize wapi. Sina mtu ambaye anaweza kunisaidia. But kuna rafiki yangu mmoja huwa ako Swiss. Anaitwa Anastasia. Nikamtext tu nikamwambia ile position niko, mtoto wangu anaenda form 1. Nimelipa school fees. Nimenunua vitu kadhaa but nimebakisha vingine. But school fees nimelipa. Na hatuna hata transport. Hata nilifanya kumtext. Alipoona ile text akanipigia. Akaniuliza sasa ungetaka nikusaidie nani? Nikamwambia chochote tu nione kama nitaweza kukamilisha hizi vitu ndio at least mtoto aingie shule. But school fees nimelipa. Alinitumia pesa, tukafanya shopping na mtoto akaingia shule na safari ikaanza. Haijakuwa safari rahisi, but nashukuru Mungu. Next year naenda form 4. Vizuri. Nashukuru Mungu manake hajaniacha. Na kusema tu ule ukweli, mimi sijawahi, isipokuwa huyo madamu, sijawahi pata msaada wa mtu akaniambia nakusaidia hivi. Ulipe rent, mtoto wasome na mkule. Na kazi yetu ni hiyo. Ni kazi sasa nimeifanya huu mwaka wa 16 na mimi sikunywangi pombe na sijawahi kunywa. Ni kazi iko na challenges nyingi sana. Na naweza kukwambia kwa ule bosi wangu nilitoka, tulikuwa na kuna kitu iliingia katikati yetu, nikamwambia tumekaa na miaka mingi but naona ni kama tunazoeana. Tumezoeana kupita kiasi. Ukaacha hiyo kazi, ukaenda nyingine. Kitu nilimwambia akanijibu kivingine, nikamwambia naona tumezoeana kupita kiasi. Na ndio naona unaniambia vile unataka. So ilibidi niandike barua ya kuresign, nikaresign hiyo kazi. Nikaenda nikatafuta kazi mahali pengine. Mahali uko hadi sai? Mahali ambapo siko sai. Okay. Sawa Mariam. Najua ukiangalia safari yako nyuma, kwa hiyo miaka 5 yenye ulikaa after ndoa yako ya kwanza imeisha, uliweza kujijenga sana, ukakuwa tena biashara unajisustain. Wewe kwa maoni yako mwenyewe binafsi, ukiangalia unaona kama hii ndoa ndo ilipelekea maisha yako kufilisika? Ndoa yangu ndio ilinifanya nirudi kiwango niko mpaka sai. Ungerudisha muda nyuma, ungefanya nini baadaye? Au ungefanya nini tofauti? Ningekuwa si ndoa, nadhani ningekuwa nimeendelea. Ukiona pale mwanzo haiendi, achana nayo. Pale mwanzo ningeiacha, nadhani ningekuwa tofauti. But kwa sababu ya kupenda na kude kuvumilia, nimeona ile ya kwanza haikuenda, hii ya pili ndio najaribu. Nayo nikaona acha ningangane nayo. Mpaka dakika ya mwisho umetupwa na mtoto wa miezi 7 ambapo huna chochote. Lakini ningeenda pale mwanzo nikiwa sina mtoto, nadhani maisha yangu ingekuwa tofauti. But pia nashukuru Mungu kwa sababu nilitoka kwake nikiwa na mtoto.
ambayo unipatia nafasi ya kwenda kutafuta. Despite what, mpaka nitafute. Mahali nilipotoka kwa ubosi wangu nikaenda. Right now niliacha kazi na huyo boss aja nilipa mshahara wa miezi 3. Ni kazi iko na challenges. Si kazi rahisi vile watu wanaifikiria. Na kwa mabosi pia, I don't know. Manake ule nimemfanyia kazi tangu nitoke huko nilienda kwake. Na tumefanya kazi na yeye vizuri sana. Na nilipoona mshahara umekaa mwezi wa kwanza, nikaona hatujalipwa. Kile nimejiwekea nyumba ya wenyewe huwezi kukaa bure. Mpaka ulipe nyumba. Nikalipa, nikaenda nikatoa nikalipa. Mwezi wa pili imefika, nikamuuliza ni vipi? Na si mimi peke yangu. Kuna wale walilemewa katikati, mtu anaacha, anaenda. Wengi waliacha hata wakaenda reba, but hawajawaifanikiwa mpaka wa leo kudai pesa zao. So mimi kwa sababu mama pia nilimjua kwa muda, nikasema wacha niwe na subira. Maybe atalipa. So tukakaa mwezi wa pili, nikamuuliza kaniambia tu nitawalipa msiwe na wasiwasi. Mwezi wa 3, unajua pale unatoa pesa ukilipa nyumba. Mwezi wa 3 ni watoto wanarudi shule mwezi wa 9. Nikaona hii life hapana. Mtoto mpaka arudi shule, mpaka nilipe school fees. Na ndio sasa maisha yamekuwa ni hivi. So ikarudi nilipe nyumba na nilipie mtoto school fees kurudi. Na nikaacha kazi. Sasa hiyo na kazi. Yeah. So nilipoacha kazi, nikawa sasa mtoto amerudi shule. Na mimi sasa nadhani, I think ni zile stress na nini, nikagonjeka. Mwezi wa 9 wote nimekuwa in and out hospitali. Pressure iko juu. Yumini nikaambiwa iko chini, damu iko chini. So that process, kwa ile hospitali nilipelekwa, maana nilipelekwa nikiwa sijisikii. So ile hospitali nilipelekwa watumisha. So nikash na nimepelekwa, nimelazwa. So nilitumia pesa sana pale hospitali. Mwezi wa 9 wote nimekuwa down. Up and down, up and down. Hata sasa bado kuna dawa naendelea nazo. Okay. So mwezi wa 9 wote. So mwezi wa 10 ndio nimepata job. Umeanza job? Yeah, nimeanza kazi. Okay. Mwezi wa 10. Finally. So mimi kile kitu ningeambia watu, ukiwa single mother, kama ile ndoa ya kwanza imekataa, ningeambia mtu tuvumilia tu. Mwambie Mungu akupe kitu kingine ya kufanya. Kuzi nilijaribu hiyo ya pili na ndio ilikuwa wasi. Kuzi kama si kusimama na kuambia mtoto atachukua pia angeninyang'anya. Ule wa kwanza mtoto nilinyang'anywa. Ikawa communication hakuna. But by good luck tukawa tuna communicate through mtu. Na tukawa tunaongea na yeye. Na my parents, hata mimi pia nilijaribu kwenda huko wanipe mtoto. Hata mara ya mwisho niliitiwa chief. Nikaambiwa nisije nikaonekana kwa hiyo boma hata siku moja. Na mtoto hakuna mahali atakuja kwenda. Na that time alikuwa class 8, kwa hivyo aliona hata nikifukuzwa, nikiitwa watu wakinifukuza, tulikuwa na huyo dadake na tukafukuzwa. Okay. So nilikuwa na hiyo pain ya kuwa nimefukuzwa na nimenyang'anywa mtoto. Na bado nataka. So mimi ningeambia watu, ukiwa single mother na umejaribu ya kwanza umeona hujafaulu, unaweza kwenda ya pili ikawa wasi than ile ndoa ya kwanza. Kwa sababu hizo zote mbili nilijaribu na imekuwa kwanza, ya pili ndio imenifanya nikawa wasi. Nilikuwa mtu na vitu zake, but nilibaki mtu wa kuajiliwa. Na ni kazi ziko na challenges, si kazi rahisi vile watu wanafikiria. Unadili na walevi. There was a time customer alienda na bili yangu ya 8,000. So ujue ameenda na bili ya 8,000, mshahara hakuna. Si ati mshahara unalipa pesa nyingi. Pesa kidogo za kukusustain wewe na mambo yako. Ni kazi iko na challenges nyingi, mtu atakuja kule na aende. So mimi waambia watu, na waambia single mothers, mama wale wako kwa ndoa, usitamani kuwa single mother. Mimi nimepitia, ninajua. Okay, Miriam. Ukiwa kwa ndoa kama bwanako usiseme ati kuzi anaenda nje utatoka. Maybe uone ndoa mtu amekwambia ya kwamba anataka kukuua. Hiyo threat kama hizo,
ama unapigwa. Maana unaweza kupigwa ukawa na internal bleeding, kama huyo auntie yangu alikufa ilikuwa ni kupigwa. So hiyo kupigwa ama mtu akuthreaten, hiyo unaweza kutoka kwa ndoa. Lakini kama ati bwanako unafikiri ana mtu ama anakuchite, vumilia. Okay. Usitoke kwa ndoa yako kwa sababu ya kuwa bwanako ana mwanamke mwingine. Sisi wanawake tuko wengi. Okay. Siku zote tuko wengi. Sawa Miriam. Sawa. Najua kuna mtu mwenye angetaka kukusaidia ama kuzungumza na wewe, pengine anapitia vitu zenye umepitia na anashindwa ataongea na nani mwenye ana relate na whatever she's going through ama he is going through. So ukiangalia kamera unaweza tupatia namba yako ama mahali watakupata. Namba yangu ni 0721 916 933. Mtu angependa kunisaidia anaweza nipata kwa hiyo namba. Mtu pia angependa nimpe ushauri ama tupatane maybe anielewe zaidi. Namba yangu ni 0721 916 933. Sawa. Najua watakupigia na any kind of help that you need. I pray that it will be channeled towards you, and I pray that you get peace of mind na pia heal from your past traumas. Na mimi leo nimesoma like seeing you seated there that you gave up on your dreams, on your businesses to go and get married na kikakuramba. I guess for someone who is watching, that should be a takeaway home. Lazima uende akili zako zote zikikuwa focused. Usisikize tu roho. Kwa hivyo asante sana and I wish you all the best. Ndio. Thank you so much Mercy kwa wakati wenu, kwa muda wenu. Nashukuru sana. Mungu awabariki. Zaidi ya yote mzidi kuongea na wengine maybe wanapitia zaidi yangu. Amen. Thank you so much. And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, remember that Miriam's number will be on your screen and also on the pinned comment below. Kindly reach out and assist her accordingly. And also, if you have watched this episode up to this point and you haven't yet subscribed to this platform, do so, support us, and remember to leave us a comment. Until next time, my name is Njeri Mercy. Just keep it to go.